Sasa hizi ni bili. 2 3 ungeshikwa nayo nimekuokoa hapa. Nitaenda kutupa. Nenda utupe. Nitaenda kutupa sawa? Si. Hey, sasa hata unasaidia. Ukipata rafiki yako mwenye yako na sausa na waleta niende tawatupia. Tuleta utupe. Eh. Aki umesaidia. Hey. Sasa? Mm. Nilikwambia nilinunua simu. Eh, hey, sikizo kwa na smartphone maasai. Lakini niko na virus. The virus. Si ndio kwa sababu virus gani? Niko na virus. Mm. Sasa hapa ilikuwa 100. Eh. Sasa iko 50. Masai hii ni shita kubwa pat. Ukienda kwa tuku utarakibeshua na 2000 lakini mimi nitakufanyia na 500 sawa. Sasa hii ni petri imesonga tilikuwa 100 na sasa iko 50 sawa. So ulinunua hii simu so ulipewa na chacha ka kitu ya kuingiza moto. Hapana, alipatia mimi simu na generator. Generator. Eh, akaniambia sasa niweke hapa. Si generator ni chacha ukiweka hapa itaingiza moto sawa? Oh, sasa niweke hapo. Eh, itaingiza moto itatoka 50% ya petrol mpaka 100. Si ati simu imeharibika Masai. Sio virus. Eh, ungeenda kwa tuka si virus, oh. Ungekulipisha pesa mingi sana Masai. Haya ya. Mm. Sasa niende nikiweka hiyo. Eh. Sasa shida nyingine. Mm. Sasa aoni YouTube. Eh. Sasa naona YouTube, sasa aoni. Wewe na marafiki yako mnaonanga YouTube. Sasa huko. Hata jana hatukuona. Hebu nione Masai. Ukicheza ilikuwa inacheza ikasimama. Eh, imeharibika ni kitu kupo. Ukienda kwa tuka hiyo, nini YouTube? Lakini si ati YouTube imeharibika. Masai una panjo, si ati imeharibika ndio maana haichezi. Kwani unaekanga panjo? Si ndio naenda pale kwa mudidi. Nampatia mimi naweka 50. Eh. Sasa namwekea, anachukua kadi anaweka hapa. Eh. Alafu sasa nampatia 50. Tena anakulipishanga akuwekee bundle. Si ndio? Sasa acha nikusaidie Masai. Nataka utaweka nini? Utanua bundle ya 1000. Sio ni mtu tu wa YouTube tu YouTube tu. Eh, sasa tunaonanga ng'ombe anachapana. Eh. Ukiweka hiyo ya 1000 Masai, utapatiwa 5GB. Nini bundle za 5GB na utaongezewa another 5GB pure ya kuingia tu YouTube. Sasa nikiweka hiyo sasa napatiwa 5 kilograms. Si kilogram si acha kufikia kama butchery. Ni 5GB unaongezewa another 5GB na hiyo. Only in one monthly bundle sana hako hivyo. Sasa 5 kilograms of ana 100. Sasa anasema inaitwa only in one monthly bundle sana hako hiyo. Sasa hiyo ni mzungu. Wale hii holo. Pasema mambo ni YouTube. Sasa mambo ni YouTube. Eh, mambo ni YouTube. Sawa sawa. Hiyo ni rahisi. Sasa wacha nataka tuende kwa tuka ni kununulia hiyo only in one month ni bundle utapewa 5GB na wangesawa na hasa 5GB ya kuingia YouTube free sawa. Sasa napatiwa hiyo alafu na nyuma nasukumua hivi. Mwezi mzima utainua pande sawa. Sasa nakaa chini sasa. YouTube tu mnaona ngoma hizo bull fighting sote. Ndio eh. Tuende nikununulie. Sasa hiyo. Na utatoa kitu. Ah, hivi jani yake mwanisaidia.